Namwita sasa Mheshimiwa Paul Makonda, alafu atamalizia Mheshimiwa Msamba Tavangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kitu cha pekee cha kumbukumbu na cha kihistoria ambacho kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa imani zetu zote, leo ametubariki uhai na uzima, hatimaye tumekuwa sehemu na mashuhuda wa tukio la kihistoria hii. Binafsi nampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Jakaya Mlisho Kikwete kwa mapenzi yake mema na kuniona nami ni miongoni mwa vijana naweza kuwa na mchango katika uandishi wa katiba ya kihistoria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe binafsi, lakini zaidi nimpongeze pia makamu mwenyekiti ambaye tangu jana nimemtambua na kumuita jina la Simba Jike, ambaye amesimama kidete na kuhakikisha anapambana na kuifanya kazi ambayo aliapa kuifanya kwa ukamilifu na bila kutetereka, na hatimaye leo tuko pamoja naye katika matokeo haya. Niruhusu pia Mheshimiwa Mwenyekiti nipongeze kazi nzito iliyofanywa na katibu wetu, katibu wa bunge maalum, kaka yangu Yahaya, akishirikiana na Dr. Kashirira. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa ambayo kimsingi matokeo ya kila tuliyokuwa nayo hapa yanatokana na ufanisi na ubora wa kazi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu pia niwapongeze. Nimpongeze sana mwenyekiti wangu wa kamati namba 5, Mheshimiwa Ahmad Rashidi. Kwa kweli ni mwenyekiti wa tofauti. Nimpongeze pia mzee wangu Mtemi Chenge. Nimpongeze pia mama yangu Asha Rose Migiro. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wakupongeza wako wengi, lakini hawa nawataja kwa sababu nimekaa nao na nimekuwa nao katika kamati zangu. Nimejifunza mambo mengi sana. Kwetu sisi kazi ya kamati ilikuwa ni darasa jipya ambalo limetutoa kwenye hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu pia niwapongeze wajumbe wote wa 201 ambao kwa namna ya pekee hawakuweza kutetereka na kwa vitisho vyote walivyopewa ya kwamba wao wamekula rushwa, mara wameitwa kwa waziri mkuu kuhongwa chakula, lakini walisimama kwa maslahi ya makundi yaliyowapelekea wao kufika ndani ya bunge hili. Na leo kupitia rasimu hii inatangaza ya kwamba ni kweli walichokipigania na kutetea kimezingatia makundi ambayo watu wote wa kada zote wameweza kupata haki na kutambulika kikatiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, waliotoka wametoka. Na mimi kuna wakati nasema yamkini walitoka ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa sababu wanaosoma Biblia wanaelewa, haikuwa rahisi kwa ile merikebu kufika ngambo ya pili kama Yona angebaki ndani ya ile merikebu. Haya mapenzi ya Mungu ya kuwatosa watu kwenye bahari ni mapenzi yale yale yaliyoweza kusababisha wakawatosa watu wa UKAWA. Hatimaye tumeweza kujadili bila jaziba, tumejadili tukiwa na akili zetu timamu, na mwishowe tumepata kitu ambacho Watanzania watakitumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua huko waliko wanajipanga kutafuta kila aina ya pungufu, na kazi yao kubwa ni kutafuta mapungufu. Lakini sisi tunasema, na mimi nasema mbele ya Watanzania wenzangu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Wanaweza wakaona upungufu kwenye sentensi, wanaweza wakaona upungufu kwenye tafasiri, lakini Watanzania wanaoitakia mema Tanzania yetu waangalie yaliyokamilika ili tufanye maendeleo ya taifa letu kwa hatua kubwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wenzangu, namshukuru sana Mheshimiwa Hawa amesema. Vijana wenzangu, umefika wakati wa kutumia ufahamu wetu. Umefika wakati wa kutafuta maslahi yetu, sio maslahi ya vyama vya siasa. Taifa hili Mheshimiwa Mwenyekiti lina takriban ya Watanzania wasiopungua milioni 47. Lakini ndani yake vijana ni zaidi ya 66%, tuko chini ya umri wa miaka 35. Na vyama vya siasa vyote si zaidi ya watu milioni 10 ambao ni wanachama wenye kadi za vyama vya siasa. Takriban ya Watanzania wasiopungua milioni 37 hawana vyama. Baraza ambalo ndio baraza la vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaunganisha vijana wote na kuwapatia maslahi yao, kuanzia kwenye kijiji kwenda kwenye kata kwenda kwenye wilaya kwenda kwenye mkoa mpaka taifa. Hawana sababu ya kuipinga rasimu hii zaidi ya kuiunga mkono. Tupate 5% za halmashauri,
tupate na yale mabilioni ambayo rais wetu mpendwa Mungu amjali ataondoka 2015, lakini atakayekuja aendeleze yale mabilioni ya JK yawasaidie vijana walio wengi kupitia baraza hili. Mheshimiwa mwenyekiti, we are unstoppable. We are unshakable. Hakuna anayeweza kututikisa, hakuna anayeweza kutuzuia. Lazima tutimize azima ya kulinda umoja, mshikamano na amani ya taifa letu. Nimalizie kwa kuwasema wale wote ambao wameamua kwa akili zao timamu kutangaza matokeo feki. Na bila haya wanaendelea kuyasambaza mara zimechakachuliwa. Mheshimiwa mwenyekiti, kupitia sekretarieti yako mmeweka matokeo kwenye mitandao. Ebu wafuatilie. Wasiwafanye Watanzania kama wao hawana haki ya kutafakari mambo. Nimpongeze kaka yangu Mtatilo, ametambua eti kuna kula feki. Lakini ninachoshindwa kuelewa, kama ulisusa bunge hili unalifuatilia la nini? Wewe umeamua kuisusa, umeususa mji, umeukimbia. Sasa kodo huko kule mpaka dakika hii unaniangalia. La nini? Liache Watanzania watengeneze kile walichokitaka kukifanya. Mwisho na kupongeza wewe tena hasa kwa kutufundisha sisi vijana. Umefanya kazi vizuri sana na Mtemi Chenge. Kwa kweli hili ni somo kubwa. Watu wengi waliamini ya kwamba Samuel John Sita hataweza kufanya kazi na Mheshimiwa Andrew Chenge. Lakini kupitia katiba hii inayopendekezwa, kupitia mashirikiano haya mlioyaonyesha, kwa kweli nyinyi imetuonyesha ni viongozi bora mnaofaa kuigwa, ambao mnaweka maslahi ya taifa mbele na tofauti za mambo mengine mnayoweka pembeni. Mwisho wa yote nimtakie heri mama yangu Samia. Kwa kweli mimi ni miongoni mwa vijana niliyekupenda sana. Na furaha yote mlionayo inatokana na namna ambavyo mama huyu amefanya kazi. Na Mheshimiwa mwenyekiti, tukubali tu. Tukubali tu. Na hili nalisema mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Pinda, tukubali tu. Ikifika huko mbele ya safari katika ule usawa wa wanawake 50-50, basi mama huyu ikimpendeza Mungu tashukuru akiwa makamu wetu wa kwanza wa rais. Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti.